Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa UTT AMIS katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS ambao sisi tunafanya kila wiki. Leo hii bwana, tuko hapa katika jengo la Sukari House Posta jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Upuji Kuntunye Kidimdimu Mwandila. Niko na afisa mwandamizi kabisa kutoka UTT AMIS. Tuko Sukari House, Madam Samia Ali. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache kuhusiana na masuala ya app pamoja na poto. Madam Samia, karibu sana. Kwema? Mambo yanasemaje? Salama kabisa. Okay, tupo mwanzo wa mwaka huu hapa Januari 2026. Sana sana tuzungumzie kuhusiana na jambo kubwa hasa sisi kama UTT. Kuna issue nzima ya app pamoja na poto. Tumeweza kufanya maboresho. Labda kwa mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS angependa kuweza kujua hasa ni maboresho katika upande gani hasa kuhusiana na issue ya app pamoja na poto. Karibu. Okay. Katika maboresho ambayo tumeweza kuyafanya katika application pamoja na poto ni katika huduma 100%. Yaani maboresho haya yanamlenga mwekezaji mmoja kwa moja kuweza kujihudumia popote alipo bila kuweza kufika ofisini. Na katika maboresho ambayo makubwa ambayo tuliofanya ambayo ilikuwa ni katika vilio vikubwa vya wawekezaji ni issue ya statement. Kwa wawekezaji wengi walikuwa wanasema kwa nini hatuwezi kupatiwa statement yetu popote tulipo na kwa nini hatuwezi tukafanya usajili bila kufika ofisini. Pia hicho kitu tumeweza kufanyia maboresho katika application yetu pamoja na poto. Jumla tunaziita ni digital platform zetu. Kwa hiyo mwekezaji aliyekuwa nje ya nchi ambaye ni Mtanzania anaweza akajisajili mwenyewe alipo na akakamilisha usajili katika poto bila kufika ofisini. Lakini kwa wawekezaji ambao tayari tunaita existing investor, wanaweza kutumia akaunti zao za uwekezaji kuweza kufanya usajili na kuweza kukamilisha usajili wao popote wanapokuwa wapo. Na unahisi katika malengo ya kuweza kufanya haya marekebisho yameweza kutimia kwa 100%? Yes, yameweza kutimia na pia tuna maboresho zaidi ambao wawekezaji wakae tayari kuweza kuyapokea. Kuna baadhi ya watu labda huweza kulalamika muda mwingine, application yangu mbona haifunguki? Hapo awali ilikuwa inafunguka, labda huko katika issue ya poto kuna changamoto hii na hii na hii. Wale watu yawezekana wakawa wanapata changamoto bila kujua, labda kuna kitu fulani kinawatatiza, hawajui ni sehemu gani sahihi ya kuweza kutatua. Kiukweli hapo nitaweza kuchanganua kati ya application tulikuwa nayo hapo awali na hii tulikuwa nayo sasa. Kwa application tulikuwa nayo hapo awali ilikuwa inamwezesha mwekezaji kuweza kuingia katika ile application pindi tu anapokuwa na account yake ya uwekezaji na pia akaanza kufanya uwekezaji. Lakini kwa maboresho ambayo tuliyofanya kwa sasa hivi ni kwamba mwekezaji ili awe mwekezaji, sifa ya kwanza ni kuwa na akaunti ya uwekezaji. Kwa hivyo tukaona kwamba mwekezaji anapokuwa tu na akaunti ya uwekezaji na akaweza kuaccess poto, lazima mbeleni atakuja kupata changamoto pindi akihitaji kutoa fedha zake. Na sisi hatutaki mwekezaji hicho kitu kiwe changamoto kwake, kwa sababu ni kero kwa wawekezaji wengi. Na katika maboresho haya tuliofanya kwenye huu mfumo wetu mpya, application mpya, inamhitaji mwekezaji ambaye amekamilisha taarifa zake zote. Yaani amefungua account, amejaza fomu ya usajili na amejaza taarifa zake zote kikamilifu. Kwa hiyo sio kwamba ni changamoto, ila ni ujumbe ambao unakukumbusha wewe mwekezaji uweze kukamilisha taarifa zako ili uweze kufurahia huduma ambazo tulizoziboresha. Kwa katika kitu cha kuweza kuzingatia Madam Samia ni kwamba yule ambaye aliweza kuwa na application hapo ya awali sasa hivi ana application mpya, unataka kuweza kumwambia inabidi aweze kuzingatia vitu gani? Rejea hapo. Vitu anavyotakiwa kuzingatia mwekezaji ni kwamba akumbuke taarifa zake ziwe zimekamilika kwetu sisi. Tuna fomu ambao wengi wao wanaofahamu nao, fomu ya kukamilisha usajili. Wao wamejaza kikamilifu na wameweka taarifa zao. Na kuna baadhi yao ambao wamekamilisha, lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo zilikosekana. Na baadhi ya hizo taarifa kwenye mfumo wetu mpya zinahitajika. Kwa hiyo vile vile na yeye pia atakuwa anapokea huo ujumbe kwamba informations are not found. Taarifa zinakuwa hazipatikani. Anaweza kaambiwa communication details hazipo. Alijaza pengine ni mtoto mdogo, hakuwa na namba ya simu kwa wakati huo,
akakosa kuandika namba ya simu kwenye form. Alijaza simu kazi wa hapa, akaona kwamba ana movement, hajatulia, hakuweka namba ya simu. Unakuta hiyo pia inampa kikwazo. Kuna wengine ambapo anakwambia kwa kipindi anachojaza labda nimesahau anwani yangu ya makazi. Kwa mara nyingi tunawaambia wasilisha form, lakini mbeleni uhakikishe unaleta ile taarifa ya anwani yako ya makazi. Hivyo vitu vyote tumezingatia katika huu mfumo mpya, kuanzia jina kamili la mwekezaji, jenda yake, tarehe ya kuzaliwa, namba ya NIDA, anwani ya makazi, lakini pia na namba yake ya simu pamoja na email. Watu wengi sana sana ukiangalia kwenye kitu cha email, wengi wetu huwa anasema sio kitu kama muhimu. Yes, lakini kumbe ni kitu muhimu sana. Sana. Ni kitu ambacho watu wengi wanapata shida. Okay, sisi kama UTT AMIS ni taasisi ambayo kubwa kabisa katika masuala mazima ya uwekezaji, na tunaamini kwamba ni taasisi ambayo iko sehemu salama, lakini vile vile iko chini ya serikali. Tunamsaidia vipi huyu mtu ambaye hapo awali aliweza kuwa na application, lakini inawezekana yeye kuja kufungua hii application mpya, kuna vitu hajui kama anakosea, lakini anahisi labda application yetu sasa hivi ina changamoto. Mtu kama unamshauri nini? Either amekaa tu nyumbani anafungua anakwambia application mbona haifunguki sasa hivi, haifunguki. Unamsaidia nini hasa? Lakini yeye hajui kumbe katika zile details za awali kama ulivyotoka kuweza kusema, kuna sehemu jaza namba ya simu, kipindi kile hakujaza lakini sasa hivi anajaza. Kwa maana yake katika yale masuala katika system ya mifumo, huyo mtu inakuwa kama haimtambui, lakini yeye anahisi mbona mimi niko sawa. Tunamsaidia vipi mtu? Mwekezaji wa namna hiyo, cha kwanza kuna wale ambao wana kumbukumbu tayari. Anajua kwamba mimi sikujaza. Yaani anapowasilisha changamoto ukimuuliza ulijaza, anakuambia sikujaza. Kwa hiyo kwa wale ambao wana kumbukumbu kwamba hawakujaza, wafike ofisini, tawi lolote lilokuwa karibu lao, au kwenye tawi la CRDB, au unaweza kutembelea website yetu kupakua fomu ya application kwa ajili ya kukamilisha usajili. Yes. Okay. Kitu cha kwanza. Kwa wale ambao hawana kumbukumbu zaidi, cha kwanza ambacho ningesema kwanza, watu wengi ambao huwa wanasema akaunti yangu haifunguki, siwezi kuingia, ni kwa kwamba wanakuja na kumbukumbu za akaunti zao za nyuma, yani application yao ya nyuma, ambao wanasema mimi nilikuwa natumia lakini kwa sasa siwezi. Kwenye hii application, kama hukufanya usajili wa kwenye hiyo application mpya, hatua ya kwanza ni kuchagua neno sign up now. Okay. Jisajili sasa. Wanatakiwa wapitie hapo wawekezaji wote. Kwa ambao tayari ni wawekezaji wenye account, wachague neno existing investor. Okay. Kwa ambao ni wapya hawana account kabisa, wachague neno new investor. Mwekezaji ambaye ni existing ndiye ambaye anapitia hizo taarifa mbalimbali ambazo zinapelekea kusema kwamba application haifunguki. Basi tu anapopata hiyo taarifa aweze kupiga simu kwetu sisi. Okay. Either call center zetu atupigie simu, lakini pia kwenye social media zetu kuna nambari nyinginezo ambazo zimeongezwa kwa ajili ya kufuatilia masuala haya ya portal na application mpya. Wanaweza kutuma taarifa au kupiga simu kwa hizo namba na kutupa moja kwa moja ule ujumbe ambao wanaopata, ili tuweze kuwasaidia kwa urahisi kwamba una miss taarifa hii, either ujaze form au kuna fomu ya kukamilisha usajili, kuna fomu ya kufanya maboresho ya taarifa, naona aweze kujaza, na kuna fomu ambayo mwekezaji ya kuutambulisho wa account. Kuna ambao wana account zaidi ya moja, hao nao pia kuna ujumbe ambao wanakuwa wanaupokea, na mara nyingi wamekuwa wakitutumia ujumbe kupitia social media, kwenye emails, kwa kupiga simu, wamekuwa wakisema sana. Kwa wanapotucontact sisi, inakuwa ni rahisi kumwambia wewe jaza form hii, wewe fanya kitu hichi, wewe fanya hatua hii. Ila tu niwakumbushe kwamba au niwasisitize, wanapoingia kwenye app au portal, haitambui taarifa zao zilizopo kwenye application yetu ya zamani. Okay. Hii ni mpya, kwa hiyo anaanza kujisajili upya. Na vitu muhimu vya kuzingatia katika kuweza kusign in sasa katika hii application mpya, kwa ambaye yupo, cha muhimu ni account namba yake tu. Account namba yake ya uwekezaji. Yes. Ajue kabisa hapa anaanza moja. Yes, anaanza moja na atatumia account moja wapo. Naweza nikawa mimi mfano na account zaidi ya moja, nitaangalia nisajili kwa kupitia account ipi ya kwanza,
and then nitakapoingia ndani tutaweza kufuatilia kuboresha taarifa zake na zile akaunti nyinginezo pia aweze kuziona katika ile application. Madam Samia, kuna baadhi ya watu inawezekana kipindi hiki sisi tupo katika kuweza kuboresha na tunaendelea kufanya maboresho ya app pamoja na poto. Kuna mtu inawezekana, ndugu mwekezaji, yuko nyumbani au kupitia mtandao wa kijamii anajiuliza, hivi kuna tofauti ya app pamoja na poto katika kuweza kufanya usajili? Katika kufanya usajili hakuna utofauti. Okay. Ningependa tu wafahamu kwamba napoanza kufanya usajili kwenye poto nakuwa nimeweza pia kufanya usajili kwenye application. Yani, taarifa ambazo utajisajili nazo kwenye poto ndio hizo utakazoenda kutumia kwenye application yako. Okay. Utofauti ni kwamba application itatumia PIN. Okay. Ila poto itatumia password. Okay. Lakini kuna neno linaloitwa user ID. User ID ni ile kwa mwekezaji. Okay. Itatumia kwenye poto na kwenye application. Ila build ya app imerahisishwa kuweza kutumia kwenye simu kwa mwekezaji popote alipo, lakini kwa build ya poto nasema mwekezaji atumie kwenye screen kubwa. Yes, tablet. Yes. Okay. Yes, watumie katika vitu kama hivyo. Madam Samia, tuko ukingoni. Nataka nikupe sekunde chache, kikubwa hasa uweze kuelezea ndugu wa Tanzania, wawekezaji wa Afrika, duniani kote, diaspora, nafikiri wanatazama kupitia Kijiwe Mchongo. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza hususan kuzungumzia kuhusiana na masuala ya app pamoja na poto. Una lolote la kuweza kuambia ndani ya sekunde 30 wawekezaji duniani wanakusikiliza? Madam Samia, karibu. Asante sana. Nitakachopenda kuwasihi ndugu wawekezaji au kuweza kuwaambia, cha kwanza waondoe hofu kutokana na haya maboresho, kwa sababu hakuna mtu aliozaliwa leo na akajua leo akajifunza kila kitu. Lazima ataanza taratibu, na hivyo na kwenye huu mfumo wetu mpya pia ni kwamba wataweza kuelewa taratibu. Kwa ambao wameweza kufanya usajili wakafikia mpaka hatua ya mwisho bila changamoto yoyote, hao ndio watakuwa wapo kundi salama. Lakini kwa wale ambao wamepata changamoto au ujumbe wowote, maana hatuseme kama ni changamoto, ni taarifa ambayo inamlazimu awasiliane na sisi, basi asisite, asikae kimya akaona kwamba yeye hatujamfuatilia swala lake. Hapana, wote tunawatizama, wote tunawataka kuwapa huduma iliyokuwa bora. Kwa hiyo wawasiliane na sisi, na wasii sana wawasiliane na sisi. Wanaweza kuwasiliana na sisi kwa mawasiliano ambayo yanapita hapa chini, lakini pia kwa kupitia email ambayo zinapita hapa chini, kutoa taarifa ya ujumbe wanaopata wakati wakiwa wanafanya usajili. Lakini pia tunaweza kupokea maoni, kwa sababu ni kipindi hichi ambacho tumefanya maboresho na bado maboresho yanaendelea. Kwa hivyo kwa maoni zaidi pia mnaweza mkawasilisha tuweze kujumuisha katika moja ya maboresho ambayo tunayafanya. UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji. Naam, asante sana. Naam, huyo ni Madam Samia Ali ambaye ni afisa nguli kabisa kutoka hapa katika taasisi ambayo ni kubwa kabisa nchini Tanzania na duniani ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Tunazungumzia UTT AMIS. Lengo kubwa na lengo mama leo tulikuwa tuko hapa na afisa huyu Madam Samia kuweza kujadili na kuweza kuzungumza changamoto za hapa na pale kuhusiana na application yetu mpya ambayo tumeweza kuifanyia maboresho, lakini pamoja na poto. Yote kwa yote ameweza kuyajibu baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kuwafesi watu kwa sasa hivi. Kuna challenge ambazo watu zinawafesi. Kuna mtu labda ameweza kufungua akaunti, yawezekana hajui, kuna changamoto ambayo yeye anapitia lakini hajui kama ni changamoto. Basi Madam Samia ameweza kusema kuna namba za simu zile, unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto yako. Lakini unaona kama saa nyingine labda hujatoshelezwa, karibu katika ofisi zetu ambazo kwa wakazi wa Dar es Salaam, karibu katika ofisi zetu ambapo ziko hapa maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, jengo la Sukari House. Ukifika hapa tuko ground floor. Utafika hapo utaona na maafisa wataweza kutatua changamoto yako. Lakini kuna wakazi ambao wako kule Goba, Kimara, Ubungo. Kuna ofisi zetu ambazo ziko pale jengo la PSSF Tower, parking tower kule. Ukifika pale kuna ofisi za UTT. Nao pia tutaweza kukuhudumia changamoto yako ambayo utaweza uko nayo kuhusiana na masuala ya app pamoja na poto. La wakazi wote wa Tanzania mikoa mbalimbali, unaona mkoani kwako hakuna ofisi ya UTT, basi waweza tembelea katika benki ya CRDB. Sisi hawa ni mawakala wetu, ambapo ukifika pale unaweza ukahudumiwa na kama una changamoto. Mimi sina lingine la ziada, lakini ningependa kuweza kushukuru sana Madam Samia Ali
Sio mwanangu wewe lakini, si ndio? Au ni mwanangu? Sio mwanangu, sio? Madam Samia Ali niliweza kuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeweza kuzungumza mengi kuhusiana na app pamoja na poto, lakini vile vile kukiwa kuna lingine lolote naomba nikuhitaji uweze kunipa, ambao kama maboresho ya kizidi naomba uzidi kunipa kuhusiana na app pamoja na poto. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.